Man, ugese Natasha hariya na ashe turakunda eh da sekabadi Natasha ujye mutama shura ko muzi eh igira kwanzi ni matubone man Natasha na kubona gaje sindimo akwigira juma Yes, bakunzi ba Isaac TV ngo mutamangaha wa mutatu twari dukeneye cyane. Mzee natwa jambo. Jambo. Salama. Mr. Kio anaoneshe macho, natoka na mimi natoka kwa mganga kwa sababu na mimi naugua. Tusogee huko kidogo tutoke njia. Mzee samani, mimi naitwa Isaac, unaona ni TV. Tuko tuna film baby la mjui mtu sami. Mimi hapa natoka kwa Natasha. Mzee naona pizza. Natoka Natasha. Hii ni pizza kweli au kabla kwanza hujaniambia vingine? Hii ni pizza au ni? Hii ni pizza. Mhm. Natoka Natasha vraiment, nilikuwa mgonjwa sana kwa kumlilia. Bwana. Anipatia franga dawa. Anipatia 500,000 francs. Mzee, mimi kuna mtu kabla sijakata kauli. Mimi kuna mtu amenambia. Hizo franga unasema zinaka zinazidi. Mimi kuna mtu anaweka mimi kwa watu tunapita hapa tunaenda kwa mganga na sisi. Kabila akasema mwe mnapendaga kubana watu hewani. Mbani ule mzee, kuna mzee mwa kumwona Natasha hapo, ule mzee ni mzee wa zamani sana. Watu wenye wamjui tukumbushane kwanza, tunaanza kukumbushana watu wenye wakujui mzee zama hizo. Mimi nakufahamu. Jina lako ni aje? Kwanda Premier, le prophète Kwanda Premier. Kwanda? Kwanda Premier. Kwanda. Watu abantu batamwibuka Kwanda ndio yule mwenye aliimbaga ile nyimbo ya alikuwa anafanya ile logo ya ku RPA RPA Radio Public Africaine RPA tu peux aller tourner kidogo hapa hiyo nilikuwa piga karaoke ili nipite kwa piga karaoke hivi nataka kutumikia Mungu mimi ndio nimba naweza kupiga kapela kidogo mzuri kuvuna imba. Subiri kwanza, zama izuri kuna imba? Ilikuwa imba trevi na achana, nataka kuimbia Mungu sasa. Papa senanga, utako wapioko, nakutuna leloko, epa ya kolo. Bobo ananga, nazala kama yeleo, baninga toko laka, koba yebi. Pariviste bakunda mao, mbo bile. Nduma nake nini ya? Mbo bake, bakuya kuya. Bakuya kwa mugini. Bakuya utungira mugini sasa wanataka kujionyesha kwa baba na hiyo kapitali na si kapitali na si kapitali si ndio wenyewe tulikomalia mondani. Ndio hiyo. Ma hivi naacha nataka kumwimbia Mungu sasa nampokea Yesu. Okay. Nampokea Yesu. Natasha ananisaidia vraiment. Sasa mzee, kabla kwanza hujafika kwa Natasha, mimi nataka tusogee kwanza huku. Tusogee huko tutoke njia. Tusogee kwa manajani. Sasa mzee, mimi kuna mtu aliniambia. Watu walikuwa nakumbuka, wameshakumbuka. Watu wa zamani washakukumbuka, walikuwa labda Burundi miaka mingi ya nyuma kule, hivi nadhani wanakukumbuka. Mzee Kwanda sawa. Sasa kwa Natasha ulikuwa umekuja kufanya nini? Nimesikia ulikuwa unatuambia franga pizza nini? Nilikuwa kwa Natasha. Kwanza Natasha kwanza mlijuana aje? Natasha mlijuana. Natasha tunajuana zamani sana, ni kama mtoto wangu. Ewa, najua zamani sana, tulipika naye muziki zamani. Na yeye anamjua kama musicien mwa mkubwa sana. Nataka kumuona hivi. Ilikuwa woka. Wengine walisema no, Natasha huwezi kumuona hivi ni nguvu sana. Lakini nilipata bahati asimage kumupikia simu njoo akanipokea, lakini kumuona nilikuwa nguvu juu, ni stari mwa mkubwa sana, njoo mwenye misie mwe yetu nabakia naye mwenye anashimamia Burundi kwa hapa. Naweza kuomba wengine wa misie wawe na ile roho. Unaona mtu kama ule kutoa 500,000 amekupa ngapi? 500,000 francs.
Ah tuone mzee. Siku natuambia. Sasa mzee sasa mimi ni za nini? Kuna muhimu, kuna muhimu nataka umpe kuna tafute dawa nijitundishe ndani na tena mzee nimewahi kuona niwahi kuona gaitu naugua sana mzee kwanza naugua sana. Mzee ulikuwa unaugua nini? Eh bwana naugua hepatite fa. Yo pole sana. Ndio nipatie 500 mili nisaidie kuuza madawa na maziwa. Na kila kitu naweza mzee tazini kushikia pizza. Na pizza ya bazungu. Acha tazini kushikia pizza. Eh ba hii pizza ya bazungu wana kama tutapika tujue. Pizza hii? Pizza hii kula pizza hii. Eh ni pizza main ya original. Eh. Ulifungua ukaona? Tutaonja kwanza. Tutaonja kwanza. Ushawahi kula hii? Eh. Ushawahi kula? Si akulaga lakini takula leo. Leo. Leo takula. Wao si kama uta vomisé. Hapana takula tu ni pizza original. Ya bazungu. Okay sawa. Mimi nimekushikia kwa sababu tuoneshe franga. Tuoneshe bana si ni makaratasi. Hapana ni franga. Tuone basi chungulie. Mzee unipe hata 10,000. 5,000 natacha nimpatia. Njoo wa kwanza. Nani atafua kitu kama hiki? Anaonyesha kweli ni mama mwenye ni musician mwenye vraiment mwenye wa kwanza mwenye anaweza kufanya kitu kama hiki. Sasa mzee mimi naogopa kuingia na mimi niko naenda kwa mganga sasa mimi nimefanya accident juzi hapa sasa niko naogopa kuingia nimewaona kule nikasikia tauka kuingia. Sasa wewe unaona nikiingia kule na mimi atanipa? Hapana. Atanipa kwa sababu mimi nimeumia mzee. Aba kumuona kweli nimeona kwa bahati kweli. Kumuona yeye juu uko na eba eko na ule eba ule DJ yake pao pite kwa DJ nani Frank? Nani? Kama ni fame. Ni DJ nani? DJ nani huyo? DJ wake? Eko na ule manager wake mwenye anachunga security yake. Anaitwa nani? Mzee, anaitwa nani? DJ Frank. DJ Rafa. Ndio hata useme DJ Rafa. Ule njoo kitaka kumuona unta DJ Rafa. Ukipiga DJ Rafa unamuona yeye. Sasa nata tweet naye. Kusema mimi hata niingie kule niona hata atanipatia hata ngapi. Uliza wa security hapo. Sasa. Mzee mimi kuna kitu nataka nijue. Natasha unajua na bastari wengi. Final nao unajua na bastari wengi. Kabone ba maisha ba nani? Stari wa zamani lakini. Bote bale wachanjo wa misi. Bote bwana ni walikufa. Singe make minyo. Anasema generation ya mpya, Vastari mnajiona nao anakujua Vastari. Mpya wa Fizo. Basat B. Sio anakujua. Bale bote mapiti yango bale. Sasa wanajua kama unaugua. Bale bayo kama unaugua. Sawa. Wao kama unaugua. Unahisi kama bakijua na hebo kuna chini nataka bakuongezee kuchina tashali to? Bwana. Kila mtu na roho yake. Kila mtu na roho yake. Attention. Ce n'est pas n'importe qui. Kila mtu na roho yake hapo natacha kuonesha la reine sawa booster wake ni anaonesha sasa mama kuonesha booster ndio booster maki hapo kwa niveau ya wale wa kofi bawera akisikia tatizo la mtu anamsaidia mimi no huyu ni msaidia si unaka vitu kama hii sio msaidia kidogo haiko mchezo ce n'est pas n'importe qui la kitano mzee unaenda ce n'est pas n'importe qui c'est la kitano eh bwana hata babu siwezi unipa Bongo na pizza mzee na pizza yule tena ya kizungu wewe unajua pizza ya Club de Lac ni ngapi tena Club de Lac baba baba uko vizuri hivi mzee una watu wangapi tukumbushane na watoto wanne na madam na watoto wanne sure tunaishi Nyakabiga sasa mzee kuimba umehewa anaambia Mungu niambia Mungu hivi umesha huko ndio pastor naingia nataka kuokoa watu kubombea watu bampokee Yesu. Choka profeti. Bampokee kutosha mapepo mkicho masigara ma na makanyanga mimi. Lakini nasikia mzee. Lakini mzee nasikia. Sawa naona unataka uende. Lakini nasikia mzee. Nasikia ana katika Vastari ambao mlikuwa mnajuana nao. Katika biografia yako nyuma kidogo. Kuna piga sigara sana na bia sana tu wazuri kula duka nao sana mzee. Sama hizo? Inabakia liste noire. Inabakia souvenir lointe. Lakini uliwahi kupita? Bile bilisha pita bile. Uliwahi kuzipitia hizo? Bile bilisha isha.
Tunaanza vitu mpya. Vitu mpya. Merci. Sawa. Okay, sawa mzee. Mimi ni kuna usuto niko nao chini chini. Nasikia kuna nyimbo kule mnaweza mkaimbata na Natasha. Hiyo nyimbo nitampatia Natasha sitaimba tena nyimbo. Nampatia juu kati. Unataka umpe yeye. Unataka mzee. Aimba juu ni nyimbo. Ndio kado unataka umpe. Na nataka mupa. Yalikupa franga unampa nyimbo. Hapana, hapana franga hapana. Tamupa tu juu. Kupata baita kuona naye nguvu sita unaga tena. Kumuona ni nguvu atanzo sio mchezo. Hapo anaona iko kila mtu atamuona. Unataka umwachie na souvenir. Ile ni kumuona tena baba. Ewa. Paka mangome ili hapa watambulinele wapige hapa nyuni tamuona tena. Sasa mzee, sasa ni kombe kitu. Mzee mko heshima yako unaweza kutoa kofia tukoone kidogo. Nadhani una kichwani. Mimi una vilonda mkichwa mingi sana. Tuone. Tuone. Ah, vilonda viko wapi mzee? Sio niko vizuri. Vilonda mingi sana mkichwa. Hapo ndio watu wanakumbuka sasa. Ile kofia ilikuwa inaziwia viko. Journalist, mimi mko na vitu mingi sana. Sasa mzee, kitu gani kinakujene kwa journalist wa Burundi? Hapa mimi kitu naomba jeu bajisha Burundi. Kinakujene. Wangefanya nguvu sana kutafuta bamisee wetu wa Burundi. Batume misikiabo mu niveau international. Okay. Kama kuma RFI, kama couleur tropicale, Amerika manini. Njo ile ba utafuta mwa kubanisha bo ma festival international. Isibakiri ya papa. Sawa. Njo kitineza kuomba zaidi. Okay, sante. Sasa mzee kwa kumalizia. Unajua nyimbo ngapi za Natasha? Sawa, kupatia zawadi, acha tukuulize huyo huyo. Unajua nyimbo ngapi zake? Kama kweli kabisa umefurahi kuonana naye, umeenjoy, amekupa pesa, pizza za kizungu. Yani nitaimba yote. Kwa kumba kumba. Manyimbo kwa mingi kuko Afrika. Eko na manyimbo mingi sana. Basi tuimbie kidogo nyimbo ambayo ilisikia kugusa wewe kama papa mkubwa wa muziki. Wewe kama engineer wa muziki ulipitaga karaoke, ulipitaga wapi? Tukumbushe kidogo nyimbo ambayo ilimbaka kusema da hii mndani ufundi kabisa ameimba kabisa. Imbo yake zote hapo na kuni mfundi. Tuimbie kidogo basi. Hapo na zote kwa ufundi. Tuimbie kidogo. Hapo muziki kidogo juu ya magonjwa. Okay, sawa. Basi mzee mimi nikushukuru. Nashukuru sana. Sasa mimi nataka niingie kule sasa, itawezekana? Ingia kwanza umeone. Mwemba journalist, mwe mlango utata mbinguni unaenda tu bila hata bila hata kupiga hodi. Sasa mzee unaenda na nini? Maana hizo pesa nyingi utapigwa kachi mzee baba. Ndio hapa ni wa security. Security gani? Asante sana. Cameraman mpishe basi mzee apite. Naona amekuziwia hataki upite. Ni radio kwa gani? Hii ni Isaac TV, YouTube. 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 YouTube kutubu zambi. Waambie hivi, anafanyeni subscribe. Fanya subscribe. Mzee uko vizuri? Ewa merci. Unapanda taxi, unapanda bajaji, unapanda moto? Hapana, napanda na kamata. Bajaji ama taxi. Sasa ukipata bahati ya kuonana na Natasha siku nyingine, ungependa akufanyie nini kingine? Kumuona. Amekupa franga na pizza. Naombea tu maisha marefu. Hapa sio bahati ya kuonana hapo sana sana, ni bahati kuna vitu mingi. Kisha muone hivi, kwa shukuru Mungu. Sawa sawa, ametoa nyimbo ya kumwimbia rais, umesikia? Ametoa nyimbo ya kumwimbia rais kifo. Alimwachia njia deja. Mzee ule alituachia njia. Alituachia njia, wamasani alituachia njia. Hiyo njia tutafuata njia. Kama si tu Natasha ule alikuwa sasa vile baba yake, kaka yake. Alimfungulia njia. Natasha anabakia bia, hana problem. Sasa mzee, kwa kumalizia ili uende, mimi na tunasubiria déplacement. Ukiona tuta déplacement, simamishe tu tuende. Lakini mimi nadhani fanaingia kule tu. Sasa mimi swali langu ni hili mzee. Wewe kama mzee unafuatilia muziki ya Burundi Swali langu ni je, unaona wasanii wafanye nini ili muziki ufike international? Sio mmoja tu na mapendo. Na uko msanii pa? Mimi nasema mshabiki. Na mimi ni musicien. Wako musicien? Mimi sio msanii. Msanii nini musicien? Musicien ni mwana anapiga gitara na imba, msanii ni mwana anaimba tu. Wako musicien? Mimi niko juu musicien na composer. Napiga gitara, basse na pika accompagnement na arranger. Sasa kitu gani kinakufanya unahepa muziki? Mzee wangu kwa sababu umeshaumwa, marazi umekuwa. Muziki juu unaona? Unataka kufa. Hapana kufa. Fanya mtu mwingine Mungu kwanza. Juu mzee Mungu mtu mwingine mapombe, masigara manina. Ile inachana navyo. Na mfano mtumike mwisho mzuri. Sawa. Mzee akumwomba Natasha kule akupe chumba ulale kidogo. Unzike? Nilale. Unajua vyumba vya hapa vikali sana mzee. Eba. Nikilala hapa njoo magonjwa itaongezeka.
Vale, bakunzi baiza kutivireka. Reka, reka tu turabiye ko tuzagushya kwa Natasha hari ya nibabiza koroha. Ko nanje bana, nanje roma mire na ariko. Mze, asante mze wangu eh. Eh. Safi sana. Sawa na furahi. Eh mze, kini sura yako imenitema tatizo hii. Isu pantalo yako inaitwa? Ah. Pantalo yako hii imenipa taabu kidogo. Ni habati makubwa hii. Ah. Eh. Unakumbuka ulinuanga ngapi? Unakumbuka ulinuanga? Ah, siyo tena. Nisha zeka. Ah, hivi mara mwisho kununua nguo ilikuwa siku gani mzee? Nisha sabu. Sawa, so, mzee pana bisi basi. Hapana. Sawa, merci. Bisi atakuiba franga? Hapana. Nachukua taxi. Isaac TV.